Hata ukimchagua rais unayopenda, ujue usipochagua governor na MCA ambao wanafaa, utaendelea kuumia rais akiwa Ikulu. Sababu kasi ya rais si kasi ya county. Tumeelewa? Kwa hivyo anza kwa county, usianze juu. Chagua MCA na governor wema, alafu chagua MP mwema, alafu endelea. MP ni kusema women rep, constituency MP na senator, au wote ni parliamentarians. Malizia na rais, sababu tunamhitaji pia. Lakini ukichagua, ukifocus on presidency only, na ndio inafanya tuzozane, ukose kufocus on your county, you will suffer while your favorite president is seated in state house.